Hello my good people. Leo niko na a very painful story ya Mkenya mwenzetu, a maid mwenye mpaka sahi hajapata usaidizi ya kurudi nyumbani, although ako kwa process. Na chenye kilimpata after mtoto wa boss wake kwenye alikuwa akifanya kazi kukufa, itakushtua. Na before niwaambie vyenye ilikuwa ndio mtoto aweze kukufa, nataka nipeane this like an awareness. Mahali wewe uko unafanya kazi, ile tabia yenye watu huwa wanakuanga nayo yati unabadilishwa, unafanya kazi kwa mshosho, alafu unaambiwa hapana, enda ufanye kazi kwa msichana wangu, enda ufanye kazi kwa kijana yangu. Na wewe na ile kujipendekeza, na sababu mnasikizana na wale watoto wa yule mshosho, na wewe unaonanga kama wanakupenda, unaenda unajituma kwa ile kazi na unafanya kazi ni kama ni kule tu ulikuwa umeandikwa. Let this be a warning. Wakati umejasha contract, unakuanga umejasha contract ya kufanya nyumba moja, na hata huwa imeandikwa kwa contract yako usiende kufanya kazi kwa nyumba mbili. Shinyi kiliweza kupata huyu msichana, haikumpata kwa sponsor mwenye alikuwa amemuandika, lakini ilifanyika kwa mtu mwingine, kwa nyumba ingine yenye yeye hakuwa ameandikwa. Kwa hiyo si hiyo nyumba alikuwa ameandikiwa kazi. Guys, I warn you, na ningependa tuweze kuelewana hapa. In case utumwe nyumba kwenda kufanya kazi kwa nyumba ingine, usikubali. Sababu in case kitu ikufanyikie kwa ile nyumba, ama uende ufanye kitu ikue kwa ile nyumba, hautaweza kujitoa. Utakuwa na shida yenye haitawahi onekana. Another thing yenye ningependa kuambiana hapa ni, wakati uko pale kwa ile nyumba za hawa watu wenye huwa tunafanyia kazi, kaanga ukijua wewe ni rafiki yao wakati hakuna kitu mbaya imehappen. Na in case kitu mbaya ihappen, hata ikiwa si wewe umefanya, keep in mind wewe ndiye utaraumiwa. In case maybe ulikuwa ukicheza na watoto, mtoto aanguke aumie. Mtoto alikuwa amekupenda sana na mlikuwa mkicheza, hakuwa hata uko na shida, ama maybe ulikuwa pale mtoto akaanguka akavujika mguu, afujike mkono ama aumie. Wewe mwenyewe ndiye utakuwa umefanya hiyo kitu na hautaweza kuwa ukijitoa. Hata ikiwa wanakuchekesha wakati wa shida, wakati kitu imehappen, ndio utakuja kurealize that hawa watu wanakuanga makamilion. In this case, nataka nipeane story ya huyu msichana. It is painful na ni ya kushtua, yenye hata wewe ukisikiza utaweza kuona na ujiulize maswali mingi sana, na tupatane kwa comment section. Kama ni wewe, ungefanya nini? Kama ni boss wako imekuwa hivi, wangekufanyia nini ama ingekuwa aje? So story ya huyu msichana iko hivi. Huyu msichana aliweza kuenda Saudi Arabia, akaenda akaandikwa kazi kwa mshosho. Na wakati aliandikwa kwa mshosho, ikawa kuna wakati mshosho anataka kutoka, anaenda kusafiri. Na kwa ile harakati ya huyu mtu, kwa wenye huwa wanaandikwa kwa mshosho, unajuanga ni lazima kuna watoto watoto yani wajukuu wa mshosho, na maybe mtasikizana na wao, na maybe kuna wenye wanasikizananga na maybe wengine hawatasikizana. Na ilifika wakati wa mshosho kusafiri, ikawa huyu msichana ametumwa kufanya kazi kwa msichana ya mshosho. Na wakati alitumwa kwenda kufanya kazi pale, aliweza huwa ni kama alikuwa tu amezoea, na wale watoto walikuwa wanamjua na walikuwa wanampenda sana. So in case ameenda kwa ile nyumba yao sasa ya wajukuu, alikuwa watoto wanakaa wakimfuata kila mahali.
na aliweza kuwa yeye mahali kwenye kwa hii nyumba yenye ameachwa na mshosho. Sasa aliachwa kwa ile nyumba na watoto, aliachiwa watoto, na ikawa yeye ako kwa shughuli zake kama kawaida, anafanya kazi kwa ile nyumba. Na kumbe hawa watoto huwa wanamfuata, anatoka nje anaingia, anatoka nje anaingia. Kwa ile boma kuna watu wenye huwa wanafuta shisha, na unajua shisha huwa inafutwa wanafuta na moto. Huyu msichana akiwa kwa nyumba alitoka nje akaingia wako nje na watoto. So yeye wakati ameingia kwa nyumba hajui kama watoto wameingia wote kwa nyumba, na aliweza kuona moto akiwa ndani, akaweza kuona moto nje ikiwa kwa mlango. Aliweza kwa haraka kupigia yule mwenye nyumba simu, na mwenye nyumba wakaweza kutuma ambulance, wakaweza kutuma not ambulance sorry, wakaweza kutuma zile zimamoto, na ikawa moto imekuja imezimwa. Na kumbe mtoto mmoja mdogo alikuwa ndani ya nyumba, na huyu msichana kama venye unajua unakuanga confused na kila kitu, hakuna mwenye hawezi kuwa confused. Na ilibidi huyu msichana sasa aliona mtoto mkubwa. Yeye aliweza kutoka na akaweza kujiokoa, akaenda akachukua yule mtoto mkubwa na akatoka nje. Anafikiria mtoto mdogo ako nje. Na so kumbe huyu baadaye ndio ikakuja kugundulika huyu mtoto mdogo alikuwa ndani ya nyumba, na mtoto aliweza kuaga. Wakati mtoto aliaga, familia kama kawaida walikuja wakaanza kuona kama huyu msichana ndiye aliweza aliweza kuwakisha moto, na ndiye alishoma nyumba, ndiye alifanya nini, na walimuitia maaskari. Msichana alikuja akaitishwa simu, ikaweza kufanyiwa uchunguzi, yenye waliweza kufanya uchunguzi, na akaonekana msichana mwenyewe hana makosa na si yeye source ya ile moto. Kutoka kwa police station, alipelekwa police station na akaenda kuhojiwa na akafanyiwa uchunguzi, ni kama wakaona hana makosa. So aliweza kurudi kwa ile nyumba. Wakati alirudishwa kwa ile nyumba, alienda akatengwa, akawekwa kwa room yake peke yake. Akiwa kwa ile room, wako bado wanakuja kumhoji, na the same story aliweza kupeana kwa police station, yenye aliweza kuwaambia ndio alikuwa akiambiana the same story. Keep in mind, mtoto mmoja hayuko, ameshaaga, na huyu msichana ametoka police station. Badala yake kukataa na kusema mimi sitaweza kurudi kwa hiyo nyumba, aliweza kurudishwa kwa ile nyumba, na wakati alirudishwa alienda akatengwa na akawekwa kwa room yake kando. Na wakati amewekwa kwa room yake kando, ikawa kuna mmoja wa hii familia alikuja, kulingana na yeye akisema, kuna mmoja wa hii nyumba aliweza kukuja akamwambia anataka amtume aende ashukue mtoto. Na vyenye alikuja akiwa na thermos, yenye huyu msichana hakujua hii thermos ilikuwa na nini. Na wakati huyu msichana aliambiwa atoke aende, sasa anatoka kwa hii room, si huyu anamuongelesha tu kama ni vizuri, akamwambia atoke kwa hii room aende nje, aende amletee, aende ashukue yule mtoto mwingine. Sasa mtoto mwenye hakuaga. Huyu msichana innocently aliweza kusimama. Wakati alisimama, huyu mama aliweza kumwagia maji yenye ilikuwa kwa thermos. Kumbe hii thermos ilikuanga na maji moto, na huyu msichana hivyo ndivyo aliweza kuchomwa. Msichana mwenyewe aliweza kuchomwa. Hapo ndipo aliweza kuona danger na akaweza kuomba msaada kutoka kwa ofisi yake. Na wakati yeye alikuwa pale kwa police station, aliweza kuambiwa, alikuja kwa hii nyumba akaambiwa
anarudishwa nyumbani. It is only 3 days, atarudishwa nyumbani within 3 days. Before hizi 3 days ndio aliweza kuchomwa na akaweza kuomba msaada kwa ofisi yake. Ofisi yake waliweza kukuja wakamuokoa kutoka kwa ile nyumba, na kutoka hapo ndiko sasa mpaka saa hii hajajulikana, hajaenda online, hajarudisha report aseme kama ameweza kurudishwa nyumbani. But hopefully vyenye aliweza kuokolewa kutoka kwa ile nyumba, ako safe and sound na atarudishwa nyumbani akiwa salama. Tumuombe na tuweze kulearn lesson na huyu msichana. Tuweze kulearn lessons, sababu huwa hizi ma videos guys, huwa tunaleta ku create awareness. Kitu yenye imehapenia mwingine inaweza kukuhapenia, na usigoje ikuhapenie. So be very much careful kwa wenye huwa wanafanya kazi kwa nyumba yenye uko, alafu unatumwa kwa nyumba nyingine. Usikubali, kataa, ambia huyo boss wako hata akuache kwa hiyo nyumba ikiwa anataka kuenda safari. Usijaribu kuachwa kwa boma ingine. Usikubali kufanya kazi kwa boma ingine. Fanya kazi kwa boma yenye ulienda. Otherwise, let us pray for her. May God bless, may God help her, may God heal her, na aweze kurudi salama salamini. Thank you guys for watching. Continue subscribing, like, comment and share.